tuko na kiongozi wa Ukambani. Na hakuna mtu anakataa hile. Kanabe mundu kule anakiu. Kalonzo wa Musyoka ndeye kuhuti mutongo iwitu. Kanana atende. Na Your Excellency, in 2016, mimi nilisimama na nikasomea His Excellency Kalonzo Musyoka, the former Vice President, vile nye mambo ya Mungu inasema juu ya mali anaingia. Samueli wa kwanza 16:1 inamuuliza. Samueli akaulizwa na Mwenyezi Mungu. Samueli, unamulilia Sauli mpaka lini na Mwenyezi Mungu amemkataa? Mwenye indataiwe? Ndato zianga itinye. Samueli, wea, nenga yone na Samueli, mwadhani Samueli. Samueli, wea Saulo upikende na nenga umulete. Na nea Kalonzo nikaambia ya Mheshimiwa Kalonzo, mambo hapa mahali unatupeleka kwa Raila ni sawa, wamama watakataa, lakini Raila Mwenyezi Mungu amemkataa bila alikataa Sauli. Na ni neno la Mwenyezi Mungu, sio Nimrod. Bwana asifiwe. Na saa hizi wakati handshake ilifanywa, si Raila alienda kufanya handshake na President Uhuru? Muliona Kalonzo hapo? Kutoka handshake ifanyike, mumeona Kalonzo, Raila akiita Kalonzo? Kwa sababu Mungu amefanya muungiza. Mungu amefanya muungiza, ametoa Mheshimiwa Kalonzo kwa ile idara ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amekataa. Saa hii Mheshimiwa Kalonzo wako mahali katikati. Anja kurudi ile saidi Mungu amekubali, lakini ametoka ile saidi Mungu amekataa. Moyo indataiwe? Na hiyo mimi sijafika level ya kuiongea. Katika uongozi wa Ukambani, Nimrod siwezi anza kuambia Kalonzo fanya hili. Kile chenye naweza fanya ni kuwaomba wamama wote wa WCA. Nyinyi mkiomba, Mungu anasikianga direct. Iko mama wa WCA hapa? Wamama wote wa Katoliko, mkiomba kupitia kwa Bikira Mariamu, Mwenyezi Mungu anafanya nini? Saa hizi ni maombi ya mama Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mungu angalie serikali yenye inakuja, tusiende ile upande Mwenyezi Mungu amekataa. Utu imwe. Tipo engai mpaka aguse Kalonzo with the serikali usovwa Kalonzo engalikwela hii serikali. Tukifika hapo tunasema hivi, Your Excellency the Deputy President, sisi tunaelewa umeamua na 2022 utaomba urais wa hii nchi. Na hakuna makosa, si kila mtu anaruhusiwa kuomba. Sidinda aliomba, Sikaluyo aliomba juzi, Okuru Akoti akaomba, Mudavadi akaomba. Hii kuomba kiti wa rais si makosa, si dhambi, tina eh. Ndio ambao leo hii tu nende kuitia kwa Joe Zumbe. Anatende. Lakini sasa kuna watu wameanza kuifanya ni kama Ruto kuomba kiti ya urais ni kama kuna makosa mahali fulani. Na kura inapigwa na mwenye inji. Kura inapigwa na wananchi ama namna gani? Kwa hivyo nataka tuelezee wale ndugu zetu. Kama Ruto ameamua ataomba urais na ameamua atafanya kazi na kanisa ndio imsaidie kufika pale na kanisa limuombea afike pale, jamani, Ruto awachwe afanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Kama ni baraza ya siasa, tufanye baraza ya siasa. Mambo ya Mungu, Mungu kusema ati ameongea na popu jana, popu amesema gari irudishwe. Ulo kunie popu, atuika popu wa izengalila Ruto wananenga nienetu ungeno. Leo ati iko kwa gazeti, Raila anasema popu amesema gari irudishwe. Na popu hajasema hivyo. Hiyo si urongo? Ama namna gani? Mambo ya pili, ya mwisho yangu ya Excellency. Wakati Musa aliambiwa atatoa wana wa Israeli Misri kwenda Kanaani, alipata Farao. Na Farao akamwambia, kama ndio nijua wewe umetumwa na Mungu mwenye unasema hapo na uwezo, nionyeshe. Na Farao akaweka fimbo yake chini, Musa akaweka fimbo chini, ikangeuka ikakuwa nini? Nyoka. Na Farao tunaambiwa akaita waganga. Yaani Biblia inapewa waganga. Kwa Biblia kuna waganga. Waganga si Kenya peke yake. Kwa Biblia kuna nini? Farao akaita waganga na wakatengeneza nyoka yao. Lakini ikafanyika nini? Ikameswa na ile nyoka ya nani? Ya Musa.
Your Excellency, tunajua unafanya kazi ya Mungu. Tunajua kuna waganga, ukifanya kazi ya Mungu, wanaleta nyoka yao hapo kando. Ama namna gani? Sisi tunaona? Yaani Ruto anafanya kazi ya Mungu muungiza kubwa, mtu mwingine analeta kanyoka yake wapi? Lakini inamezwa tu. Wakapiga ya kwanza, ikamezwa. Ya pili, ikamezwa. Ya tatu, ikamezwa. Ya ine, wakasema huyu Mungu, huyu mtu anafanya kazi ya Mungu si yake. Kwa hivyo, Your Excellency na kuomba, finyilia hapo, endelea. Ya kwanza, walisema. Ya pili, watasema. Ya tatu, wakatasema. Lakini ya ine, watasema huyu Mungu mtu anafanya kazi ya Mwenyezi Mungu na watachana na wewe. Fabian, jambo langu la mwisho. Your Excellency kama na tunaenda State House baada ya Uhuru, na Fabian atakuwa State House. Nani? Karanatende? Halo? Fabian aende State House na Ruto? Nimrod aende State House na Ruto? Munyaka aende State House na Ruto? Sisi kama viongozi wa Ukambani vijana tuende State House na Ruto? Yaani mumesema ikuwe na muna hiyo? Halo? Ukisoma Mungu Numbers 21:21, wakati Musa alifika mahali inaitwa Amarati, akazuiwa na kiongozi alikuwa anaitwa Sione. Musa alitumana kwa huyu kiongozi wa Amarati akamwambia, that is Numbers 21:21. Nenda muambie Sione ya kwamba mimi nataka kupeleka watu wangu mahali Mwenyezi Mungu amesema nipeleke. Na sitamsumbua. Ni vile tu njia imepitia katika inji yake. Kwa hivyo aturuhusu tupite kwa amani, atumuguzi, hata hatutaomba maji, hata hatutakula chakula mpaka tutoke kwa inji yake. Lakini neno la Mungu linasema kwa sababu huyu Sioni alikuwa kichongumu na alikuwa muganga. Si mimi, ni neno la Mungu. Sioni alikuwa kichongumu na alikuwa nini? Muganga. Akatumana Musa kuje kupigwa. Lakini neno linatuambia kwa muda mfupi sana jeshi la Musa likamaliza jeshi la Sioni na watoto wa Israeli wakapita na wakaenda. Your Excellency, don't worry. Hii muganga ni kichongumu. Lazima atatuma jeshi yake. But within no time, hii vita ya mwaka hii itaisha. This will be the shortest war to be ever fought in this world. Hii jamaa muganga atalazwa dakika moja na sisi tutaenda ikulu na tutakuwa pale na Fabian. Thank you so much na Mungu awabariki. Siemu kwa chama chawe wa mudheu, asia wane mikila malia, athi mwakwa mga waponzo plato, mwange la nione, weka la kuoko, kwanga ya samu ene utoni guonde, mwakwa umosila la meda yuna alaku, ingu ikia wa mudheu, kanisa katholeki ndheu, leta ni wadheu, ubetu wa madhabu, usi ucho wa mwe, nadhai watu na tene utiku. Wale ambao wako na sala.